Netflix wameshangaza dunia baada ya kutangaza nia ya kuja na freemium plan. Package ambayo itawezesha watumiaji wa huduma hiyo kuweza kustream movie bure kabisa. Programu hiyo imeplaniwa kuanza nchini Kenya, lakini pia itaweza kuextendiwa katika maeneo mbalimbali duniani. Kitu pekee ambacho watumiaji wa huduma hii ya free watakosa, kwanza watashindwa kucast movie katika device kubwa kama television, lakini pia watashindwa kudownload movies na TV show for offline. Pamoja na kufanya hii move kwenye TV show na movies, Netflix wametangaza nia ya kuingia kwenye gaming industry, ambapo watu wanaweza kucheza magame makubwa kutumia cloud services. Nini maana hii move kwa makompetitor kama Disney Plan, HBO Plus, Prime Video? Toa maoni yako tuweze kusikia. Usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube kwa mitonyo ya kijanja kama hii. Dynamic Sans.